Hapa sipo Kilingeni. Ila maskani ya waraibu wa dawa za kulevya aina ya heroin. Wameketi sako kwa bako, sio kusubiri kitoweo cha mlo, bali wamejumuika katika uraibu wao wa kila siku wa kutumia mihadarati. Kunao wa kuvuta na kunao wa kujidunga sindano kama inavyoonekana hapa. Ni maisha ambayo familia ya mzee Ali Hamisi imekumbana nayo. Ni mwezi jana tu ambapo alimzika mwanae aliyefariki kutokana na kutumia dawa hizi kupita kiasi. Na si marehemu tu anayemkosesha usingizi, bali wanawe wengine wawili ambao ni waraibu. Nilikuwa niko na nyumba zangu mbili. Moja ilikuwa ni naishi mimi mwenyewe self container, ambayo ilikuwa iko na kiwanja cha eka moja na nusu. Haya, na gari, nilikuwa na gari mbili. Haya, nikawa tena na biashara. Nikachukua biashara ambayo ilikuwa ni club inaitwa Ibiza. Hussein Gumbo ni kakake mdogo, japo alianza uraibu huu mapema akiwa shuleni na hata kuwa miongoni mwa waraibu wa kwanza wanaojidunga. Nilikuwa tukivuta masigara wakati niko class 8. Nilivyokuwa niko class 8, sasa mzazi wangu alikuwa ajui, nilikuwa nikifanya siri, kafanya siri, lakini ndugu yangu alikuwa yuko na pesa, ikawa kele nikija nyumbani namsumbua, namwambia nimetumwa, nataka kitu fulani, akinipa pesa naenda kununua mihadarati. Karibu na familia hii ni mwanadada Fatuma Sugar, ambaye amevunja ndoa yake na hata kuwapoteza wanawe baada ya kushindwa kujikwamua kwenye lindi la dawa. Nilikuwa na wanawake watatu, lakini wawili wakapita, kabaki na mmoja. Hawa ni miongoni tu mwa waraibu wengi ambao wameanza kutumia dawa za methadone ili kukata makali ya heroin. Wanakutana katika kituo hiki cha urekebishaji tabia cha Teens Watch kwa mlo wa bure kabla ya kupiga kiguu na njia hadi kliniki ya methadone. Mkurugenzi wa kituo hiki hata hivyo anasema kuwa kumekuwa na ongezeko la visa vya waraibu hawa kupoteza uhai. Hivi sasa naongea, nafikiri siku mbili, tatu, nne tumefanya mazishi tofauti ya vijana wetu ambao bahati mbaya wameaga dunia mlangoni tu mwa methadone. Daktari Sirengo Martin, ambaye anafanya kazi na mradi wa kitaifa wa kuzuia uenezaji wa ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa ama NASCOP, anasema kuwa maombi yake ni kwa kliniki hii kupanuliwa ili iwahudumie waathiriwa zaidi. And looking at the numbers of drug users in this county, which I'm told is well above 4,000, over time the number of people who come here to seek for these services will outgrow this facility. Kamati zile tulizungukia katika kila mitaa na tukatoa paka majina ya wale watu ambao ni agents ama wale peddler wa mambo ya madawa ya kulevya. Mpaka dakika hii hakuna hata mmoja tuliyemuona amechukuliwa, amewekwa korokoroni ama ametuhumiwa kwa jambo lolote. Mimi najua mtu mmoja kule Kisauni ambaye anajulikana kwa kazi ya kuuza mihadarati. Na ameshikwa, akatoroka, akashikwa, akala 25 years, leo yuko nje, anatoka vipi? Koti hii yamfunga, koti hii yamtoa. Itataka intelligence ya hali ya juu, itataka subra ya hali ya juu ili kuweza kuwashika wale wanaohusika kabisa. Watu wadogo wadogo wale ndio huwa wanashikwa sana, lakini wale wakubwa huwa bado wako. Japo watumizi wa dawa za kulevya wanafurahikia ujio wa dawa za methadone kwa kuwa utapunguza makali ya utumizi wa dawa. Kilichosalia sasa ni kudhibiti ulanguzi wa dawa za kulevya. Tobias Chanji, KTN News. Na mtazamaji, karibu tuwajue wageni wetu pamoja na washiriki wetu.
pale ni Hussein Khalid ambaye ni wa kutoka shirika la Haki Afrika watetezi wa haki za binadamu, alafu shehe wetu Sheikh Khalifa Mohamed vile vile atakuwa anachangia mawili matatu, pamoja na mama Sureya Hersi ambaye vile vile ni wa maendeleo ya wanawake. Karibuni sana. Asante. Tukianza tuanze tu na mheshimiwa wetu kule mwisho kabisa. Mbona mvita iongoze Pwani na Kenya kwa ujumla katika utumizi wa mihadarati? Kwanza tuweze kuelewa kuongoza kwetu sisi pia ni idadi ya watu walioko katika mvita ni kubwa zaidi kuliko katika maeneo yote. Lazima uangalie kwa idadi ya percentage wise youth population walioko katika eneo la mvita vis-a-vis ile ambao kwamba wanatumia, na uangalie pia population iliyoko katika maeneo mengine vis-a-vis wale ambao kwamba wenye kutumia mihadarati yale. Pili, eneo la mvita ni an urban area. Katika constituency zote zilioko katika mvita, eneo la mvita ndio the most urban constituency. Na hili shida ya masala ya madawa ya kulevya, ukiangalia pale location tulioko sisi, na tatizo hili ukiliangalia pia kwa mujibu wa dunia nzima, ni shida ambayo kwamba zaidi ipo katika port areas, port cities. Uende kutoka hapa, nenda pita, nenda Pemba, nenda Zanzibar, any area ambayo kwamba kuna port area, this problem has been, na inajulikana ya kuwa ni tatizo kubwa. Kwa hivyo yote haya ukiweza kuyajumuisha, lazima kutakuwa na utetesi huo. Mm-hmm. Kwa hivyo tatizo si kwamba kwa nini yaongoze, ni kwa sababu ya idadi ya watu waliopo. Kabla kuja kwa Khalid, mheshimiwa hapo hapo tutarudi kwako, acha nitambue uwepo wa mheshimiwa Ali Mbogo, mbunge wa Kisauni. Karibu sana mheshimiwa. Mpige kura kama karibu naye, msalimie, uende ukapatiwa lift ukielekea nyumbani baada ya kipindi. Karibu sana mheshimiwa katika swala zima hili la mihadarati. Naam Khalid, unakubaliana naye ama tatizo liko mvita, pambane nalo, na labda mwingine atasema anajitetea labda na kuchukua kisingizio cha idadi ni kubwa. Na nafikiri kwanza aliyoyataja ni mambo ya kweli kabisa, kwamba it's the nearest urban center katika, ukiangalia katika ile port iliyoko, na hii port ambayo iko Mombasa haitumiki Mombasa peke yake, lakini ni port ambayo inatumikia nchi kadhaa, Uganda, Rwanda, Burundi. Kwa hivyo mali yote inayoingia, kuna uwezekano mkubwa wa ile bandari kuweza kutumika kupitisha baadhi ya yale madawa ya kulevya. Mm-hmm. Pia vile vile ukiangalia population ambayo ameelezea kwamba iko juu, ni kweli kabisa. Na pia kuna masuala ya kihistoria ambayo pia yanachanganyika katika masuala haya yote, kufanya hii sehemu ya mvita ama tuseme Mombasa kwa jumla kuwa katika shida kubwa. Kama tunavyofahamu katika nchi nzima, pia kanda ya pwani ndio imeathirika pakubwa sana, kama ulivyoelezea, zaidi ya watu 10,000 ambao wanatumia madawa kwa kujidunga. Na ni jambo ambalo sisi kama watetezi wa haki za kibinadamu, kama shirika la Haki Afrika, tumekuwa katika mstari wa mbele kujaribu kuangalia ni vipi tuweza kufanya kazi na viongozi, na si viongozi wa kisiasa peke yake, viongozi wa kidini, viongozi wa kina mama, kuangazia swala hili na kuhakikisha tumeweza kulitatua, kwa sababu hawa ambao wanatumia haya madawa hawafai kuangaliwa kama wahalifu. Mm-hmm. Wanafaa kuangaliwa kama wagonjwa, kama wengine wale ambao wanahitaji matibabu, wanahitaji mapenzi ili kuweza kutoka katika lile janga ambalo limewapata. Naam, shukrani sana. Tutakuja hapo tujue kama mmeweza kufanya kazi nao viongozi au la. Shehe, nitakuja kwako, lakini wacha tupate kauli ya mama tetee akina mama wenzake. Hili tatizo la waathiri vipi kama akina mama? Na je, kama anavyosema Khalid, wameweza wale viongozi kuondolea udhia nye kama akina mama watoto wenu wanatumia dawa za kulevya? Asante sana Lofty. Nafikiri changamoto kubwa imewapata kina mama kama wazazi wa kike katika masuala ya madawa ya kulevya. Nyumba nyingi sana zimepata umaskini kwa sababu kina mama wamejaribu kwa njia zote kujaribu kuwarekebisha watoto wao, lakini wale watoto wamejaribu pia kuangamiza wazazi wale. Unakuta nyumba nyingi watu wameibiwa, rasilimali nyingi imepotea kwa sababu ya watoto wale. Ni changamoto, na ni changamoto ambayo mimi nafikiri, nataka kukubaliana na wenzangu walivyozungumza, lakini nafikiri kubwa zaidi ni maadili. Nafikiri lazima turudi kwetu mashinani tujiulize, when did the rain start beating us? Kwa sababu ukiangalia nyumba nyingi kama anavyosema mheshimiwa, umetuambia kuhusu mvita,
kweli Mvita inaongoza, lakini Mvita pia inaongoza kwa mambo mengi. Unakuta pia nyumba nyingi zimevunjika Mvita. Nyumba nyingi Mvita zinaongozwa na kina mama na kina baba hawapo, hawaonekani. Hayo ni maswali tutakatuulizane hapa, kina baba wameenda wapi? Mm-hmm. Kwa sababu nafikiri wamekimbia wakaja hapa. Kwa sababu viongozi, kwa sababu vijana wa kike na wa kiume hawawezi kulewa na mzazi mmoja peke yake. Na imekuwa ni changamoto kubwa hasa kwa wale teenagers. Mama wako overwhelmed. Asubuhi nimekusikia ukisema kina mama hawako katika hii huu mkutano kwa sababu akiitwa hawaji. Nataka kukukumbusha leo ni siku ya soko, kina mama wako Kongowea, kina mama wanafanya biashara, kina mama ndio wenye kuangalia jamii zao katika kaunti hii. Sio leo unamaanisha kina baba hawaendi sokoni ndio maana wamekuja hapa? Lofti hayo ni yako, lakini kuna ukweli ndani yake. Kuna ukweli. Ukweli upo ndani. Kwa sababu kina mama ndio wenye kupeana mawaidha katika nyumba zao, wenye kuhakikisha kuna chakula kwenye nyumba. Mtoto akiwa mgonjwa, mama yule ndio mwenye kumpeleka mtoto hospitali. Shule kukiwa na tatizo, mama ndio anayekwenda katika shule kwenda kuangalia mtoto ana shida gani. Ukienda polisi, mtoto akitiwa ndani, ni mama anaenda kumtoa mtoto yule. Kwa hivyo tuko na shida. Hawapati msaada kutoka kwa kina baba. Tuna changamoto na kina mama wamebaki peke yao. Na tukiongea juu ya mihadarati, kitu kinasikitisha pia. Kwa muda mrefu tunaongea juu ya hard drugs, cocaine, maheroin na vitu kama hivyo. Lakini viongozi hapa mbele yangu watakubaliana na mimi, siku hizi tuko na mogoka ambayo inaweza kukufanya ukue mwenda wazimu kabisa. Na tusipofanya lolote in the next 5 years tutakuwa na wenda wazimu katika humji. Tunaongea juu ya miraa inatumiwa vibaya, tunaongea juu ya bangi, shisha juzi ilibaniwa na viongozi wakapiga makelele, na tunajua kitu ambacho katika Qur'an hakikuharamishwa kimekuwa ndio kimekubalika. Lakini sio, anasikia shisha yaleta watalii, tutajadili hilo baadaye. Wacha mwanzo tusikie kwa shehe. Shehe, umejulikana sana kama mtobo wa majipu. Hili jipu la pwani Mvita mihadarati walionaje? Tatizo liko wapi? Bismillahirrahmanirrahim. Itanibidi kwanza, kabla jawabu lako, nimweke sawa mama Thuraya Hirsi. Katika dini ya Kiislamu sio kwamba ambacho kwamba hakikutajwa katika Qur'ani kwamba ni halali. Si hivyo kabisa. Qur'ani imezungumza kwa lugha ya hali ya juu, kila kinachobadilisha fikra, mawazo, kumtoa mtu katika hali yake ya kawaida, hiko chochote kinaitwa ni ulevi. Kwa hivyo ikiwa shisha ni mojawapo ambapo kwamba mchanganyiko wa makokeni na nini na balaa, pia maadamu kinabadilisha fikra pia ni kilevi. Kwa hivyo kwanza liko nikurekebisha hilo. Na jambo la pili, sisi viongozi wa dini, special baraza la maimamu, tatizo hili la madawa kulevya tumepigana nalo sana sana. Na tumezunguka ukanda mzima wa pwani huu na vituo vyote vya mipaka, kuanzia Taveta mpaka Lungalunga, Lamu, Poti, Airport, mpaka kila mahali, kutaka ushirikiano kuhakikisha haya madawa kulevya hayaingii mjini na kuweza kupambana na biashara hii kuweza kuimaliza. Lakini ndugu yangu, kukwambia ukweli, biashara hii inataka moyo mkubwa sana na ina changamoto kubwa sana. Zipi? Kuweza kupata uhai ni kwa vile uhai uko mikononi mwa Mungu. Naam. Lakini kama uhai uko mikononi mwa Mungu, ni kwa binadamu, shauri wenye kufanya biashara ya unga, brown sugar na cocaine, zile ambapo kwamba zinatoka nje, wako tayari kumaliza maisha yako kama matezo wanapoona pingamizi ya kuharibia biashara zao. Kwa hivyo hili jambo linataka moyo mkubwa na ushirikiano kati ya nyanja tatu: wananchi wenyewe, idara ya usalama pamoja na mahakama. Kabla hizo nyanja, shehe, wacha nikukate kalima kidogo. Sawa. Kwa nini pwani, kwa nini Mvita? Ndio swali langu. Mbona iongoze? Swala la kusema jawabu ya la kufanya kuongoza ni hilo. Siwezi kuwa najua kila neno. Siwezi kusema sababu hasa ya kuwafanya watu wa Mombasa County hiyo utumiaji ni mkubwa zaidi, kile kisingizio chenyewe hasa sijajua ni nini. Naam. Tutarudi kwako tujue. Na mheshimiwa, niweze kuweka kauli sawa tu. Naam. Ukiangalia, angalia, na mimi nataka kupatia mfano, wakifanya ile inaitwa census, pale wanapokuja wale watu kuhesabu, wale wenye kufanyiwa ile
census huwa inafanywa usiku. Mm-hmm. Lakini ukiangalia ile population na idadi ya watu in actual sense, day population ya Mvita is much, much higher. So ukiangalia census yetu ya usiku, we are the, one of the lowest. Kwa sababu Mvita, kuna residential areas, yani mahali pa watu kukaa, mm-hmm. lakini in actual fact, wengi wenye kuingia katika eneo la Mvita kuanzia mchana, huwa hawalali, si wakaazi wa pale eneo la Mvita. Mm-hmm. Na wengi wanakwenda pale kuanza kutafuta riziki. Kuna wenye kutafuta riziki ambazo ni za halali. Lakini katika eneo lile lile kuna wale wenye kwenda kutafuta riziki ambazo kwamba si za halali. Tumefahamikiana paka hapo. Kwa sababu sasa nimeona vile unaliuliza lile swali, mm-hmm. pengine na mimi ni gote ndipo. Gonga kabisa. Ya kuwa, manake, bila kuficha. Umekuwa ukiinsist na kusisitiza ya kuwa ndani ya Mvita ndio zaidi. Najaribu tena, nimeweza kukuelezea regarding popular. Najaribu sasa kukuelezea based on facts and figures ya kuwa idadi yetu sisi. Idadi yetu sisi, watu waliohesabiwa katika eneo la Mvita, population yetu according to the census is the smallest. Lakini angalia sasa population yetu according to wale ambao wameregister kupiga kura is one of the highest. Hii inaonyesha wazi ya kwa wale wenye kwenda katika maeneo ya Mvita mchana ni kubwa zaidi. Hata hao hao wenye kufanya kutumia madawa ya kulevya wanafanya kazi zao either ni kukusanya chupa za plastiki ili waweze kwenda kuuza, mm-hmm. wenye kufanya kazi katika magodown akimaliza kubeba kama ni magunia yake ya sukari anaamua ya kwenda pahali kwenda kujibwenga. Kwa hivyo isionekane ya kuwa wazaliwa pale wakakuliwa pale tukakaa pale tukaoana pale, yani ikawa ni click, mm-hmm. ya watu ambao kwamba ni wa Mvita. Mvita is a very very multicultural, mm-hmm. tuko na watu wa dini tofauti, kabila tofauti, watu kutoka eneo tofauti, we are very cosmopolitan, watu ambao kwamba wameingia kutoka kila sehemu. Naam, tumeelewana. Kwa hivyo wengine ni wageni hawa wanaotumia ambao wanakuja labda kuendeleza matumizi. Mtazamaji, tutachukua pumziko kidogo, usiende mbali, tuarudi katika mdo soko mrefu, tutajadili swala la kero la mihadarati Mombasa. Usiende mbali. This is KTN News. I'm so broke. I'm so broke. Then when? Get rich with Lotto Jotto. There's 25 million shillings to be won. Today, get your ticket. Send 50 bob only to paybill number 298899. Account Jotto. Win, win, win with Lotto Jotto. Mapenzi sisi na wazungu ni biashara. Na ngoja leo season miezi mitatu, mzungu ameenda kwao, naomba hoteli itafunguliwa lini irudi kazi. Huyo bibi yangu sijamzaa, ama vipi? Kula mzungu watamu hakuna. Tawakuta wako beach wanatafuta wazungu. Lazima akakae kwa holiday na ile mtoto wa shule. Tukio na matokeo ya juma, tunamaliza wiki yako kimtindo. Jumamosi, pata taarifa kuntu.
Ili kufahamu maandhari ya kutuliza na kuliwaza nafsi, nitembea Kenya. Kunao magwiji na masogora wa lingo na chanjaa mbalimbali. Walivuma ila sasa wako wapi? Mapili tunakupakulia wapishi, walezi, madereva, wanajeshi, wahisani, alimradi wanawake wanaotisha katika nyanja zinazodhaniwa kuwa za kiume. Hawa wanawake ngangari. Nafunga kazi ni jamvi la nususi ya jinsia. Mmoja tunaingia katika mdahalo wetu wa nususi ya jinsia. Inaugusa mishipa ya jinsia ya kike na za kiume. KTN leo wikendi, taarifa na uhondo. Kwa mkupuo ni mie wako Frida Mwaka. KTN News. Ripoti ya Nakada ya mwaka 2015 ilivumbua kwamba vijana wanaotumia dawa za kulevya nchini wako katika kiwango cha 48.7%. Asilimia 53.8% ya vijana hao ni wanarika ambao wamewaona wazazi wao wakitumia dawa za kulevya. Dawa zinazotumika sana ni tumbako asilimia 32, pombe 36, miraa asilimia 31.5% na bangi asilimia 9.8%. Inchi zinazoongoza kwa matumizi ya dawa aina ya shisha ni Ufaransa, kule Paris, milki za Kiarabu, Morocco, Marekani, New York na Uturuki. Halida, nilikuwa na swala la baadhi ya viongozi na wanasiasa wa ngazi mbalimbali tu za si pwani peke yake kutajwa kwamba ni wanabiashara wakubwa mahiri katika hili swala. Je, siasa zikiingia katika hili swala na hawa viongozi linatatiza vipi katika juhudi za kupigania pengine uraibu huu kumalizwa kabisa? Naam, swala la siasa ni swala gumu, hasa katika kuangazia masuala ya madawa ya kulevya. Kwa sababu jambo lolote lile, hata likiwa ni jambo la wazi, jambo la haki kabisa, ikiwa litaingizwa siasa, basi huwa inabadilishwa, inakuwa sasa yule mtu haonekani kama yeye amefanya mabaya. Inaonekana kama analengwa na wapinzani. Na ni jambo la kusikitisha, kwa sababu mara nyingi utaona wanasiasa pale jambo ambalo linaangaziwa kwamba amefanya makosa fulani ama anaendeleza biashara mbaya ambayo haikubaliki, akigeuza tu yale maneno, akianza kusema hawa ni maadui zangu wa kisiasa, basi inakuwa lile swala hata haliangaziwi tena. Na hii ni shida ambayo tunayo sisi kama jamii, kama ya Wakenya, ambao kila swala tukisema kuna shida hii, kuna ufisadi, haya mambo yote yanachangia pakubwa katika shida hii ya masuala ya madawa kulevya. Population ya Mvita day population is almost twice the population ya night time. Na wale ambao wengi ukiangalia katika zile takwimu ambazo zimetolewa na serikali, utapata kuona wengi ni watu ambao wanakuja kama vile wanaojiuza kimwili. Unaambiwa usiku hawawezi kufanya ile kazi mpaka watumie ile madawa. Na wengi ukiangalia ni watu ambao si wa pale Mvita yenyewe. Vile vile pia ukiangalia wale ambao wanatumia haya madawa kama hawa watoto wa mitaani ambao wanakuja wanasazingia, labda wanavunja side mirror ya gari, wanatoroka nayo. Hii yote kuna vile ambayo inaingiliana na madawa ya kulevya. Na sisi kama watetezi wa haki za binadamu, mara nyingi tumekuwa katika mstari wa mbele kusema kwamba swala la kuwaingilia, kuwapiga, wengine mara tunasikia wanauliwa na mambo kama hayo, huwa inapeleka ile swala chini ya maji
kwa ufupi, lakini haitatui ile shida ikamalizika. Mm-hmm. Kwa hivyo ni lazima sisi tuanze majadiliano kama viongozi kwanza wa hapa hapa, wanasiasa, viongozi wa kidini. Mama ameelezea shida zilizopo ambao ni kweli kabisa. Mm-hmm. Kina mama, they are the ones who bear the brunt of this fight, hii shida, sorry, ya madawa ya kulevya. Mm-hmm. Kwa hivyo lazima tuweze kukaa, tuweze kujadiliana na tuwaite vijana wenyewe, kwa sababu wao ndio wanaathirika, wao ndio wanajua pale mwiba unadunga zaidi. Mm-hmm. Waweze kutoa maoni yao na tutafute njia suluhu ya kutuletea sisi afueni. Wako hapa wengine ambao walishatumia, wengine bado wanang'ang'ana kuacha, atakuwa tuwasikia maoni yao. Surea, ili swala la kwamba hatujapata mtu kabisa ameingizwa kizimbani kusemekana kwamba yeye alikuwa analangua dawa, hata wale viongozi ambao wametajwa, wengine wametoka pwani, kwa nini? Je, hakuna nia na ari ya kupiga vita? Ni siasa zinachezwa, vijana wetu endelee kuumia, ama shida iko wapi? Lofty, hakuna nia na ari ya kumaliza madawa ya kulevya. Kama ingekuweko tungeona action. Hata hawa vijana tunataka tuwasaidie. Tuna mipango gani ya kuwasaidia hawa vijana? Mm-hmm. Tunaongea juu ya rehabilitation. Kuna rehabilitation centers ngapi ambazo ni za bure? Hawa vijana tunaweza waokota tukawaingize ndani? Hakuna. Mm-hmm. Kila pahali lazima uwe na hela. Ikiwa yeye tayari chanzo kikubwa ambacho alichonacho yeye ni umaskini. Mm-hmm. Yeye mwenyewe ni maskini, ana frustration, ana depression, atatoa wapi 1,060 ya kwenda kuingia kwa rehabilitation center? Mm-hmm. Kwa hivyo I think there is no goodwill from the government, national government and county government. Nani anafaa kuwapeleka mahakamani hawa viongozi wanaotajwa? Hata kama ni kwenda kujitetea, yasiishi kwenye majukwaa ya siasa kama Halida alivyosema. Ni changamoto kwa sababu ya ufisadi katika nchi yetu ya Kenya. Hata uking'ang'ana, Sheikh Khalifa ameongea, maisha yao yamekuwa hatarini kwa sababu unajaribu kupigana na madawa ya kulevya hata haki Afrika, lakini hata ukishika mtu kimtia ndani, after 2 hours yuko barabarani na kuchekelea wewe. Mm-hmm. That is the reality. Naam. Kwa hivyo we have to change the strategy. Mm-hmm. Tuangalia sasa wale wenye kuuza wataendelea kuuza kwa sababu serikali inawaruhusu waendelee kuuza. Tutabadilisha mbinu vipi? Tutafute mbinu ambayo sasa ni kukaa chini sisi kama jamii, tuangalie kuna watu wametumwa sio kuja kutumaliza. Mm-hmm. Sisi tutafanya nini tuhakikishe ya kuwa hatumaliziki? Wametumwa, wametoka wapi? Tutajibu ile swali. Wametoka kwa sababu ukweli ni kwamba Waswahili wakwambia lofti kikulacho kingoni mwako. Kinachosikitisha tumaliza na wenyewe. Wenyewe na hatuambiani ukweli. Naam. Mheshimiwa, nitakuja kwako. Shehe, mmeshindwa maana mmetishiwa paka mesheni ya kuhatarini. Tuache sasa vijana wafanye watakavyo, Mwenyezi Mungu awasaidie. Sisi hatukushindwa. Mm. Kwa sababu kiongozi wa dini anawajibika, ni wajibu na ni lazima kulingana na mafundisho ya Qur'ani. Si hiari kwamba uweze kuona munkari unafanyika ikiwa huwezi kuondosha kwa mkono, basi utumie mdomo kuweza kuondosha munkari kama ule. Mm. Sisi tulifika mpaka ngazi ya kukutana na rais, na akatushauri tuchague polisi tunaowaamini tutakaoweza kufanya kazi na wao. Na kama watu wanafuatilia, miezi 6 iliyopita ama 7 hawakushikwa vichuuzi wa mtaani, walishikwa wale wenye kuingiza na kusambaza. Mm-hmm. Katika bara hili la Afrika na Kenya. Ya kusikitisha, wakati huo wakishikwa hao, wakiwemo wale familia ya Akasha iliyopelekwa Amerika, wale waliokwenda Amerika mpaka leo hawajarudi. Na mpaka sasa wako chini ya mikono ya mahakama ya Amerika. Lakini walioshikwa hapa Mombasa wote wote mahakama imewachilia, wako huru. Na wako huru hivi sasa wote ambao kwamba walishikwa na pesa na unga zikathibitishwa, zikaoneshwa vyombo vya habari kama nyinyi, ambao kwamba walihudhuria wakaona. Hivi sasa la kusikitisha, wote wako nje. Sasa sijui hapa hizi juhudi zitaishia wapi. Mwisho ni mahakama. Ikiwa ni demokrasia, wa Amerika ndio walikuja kutufundisha na Waingereza hiyo demokrasia ifanyeni hii. Na ikiwa ni mahakama, wao wanajiona wako mbele. Lakini la ajabu ni mahakama Mombasa ikaweza kuachilia ya Amerika, mpaka leo wale washukiwa wa madawa ya kulevya bado wako huko. Hiyo ni pingamizi kubwa sana mahakama. Haya, acha tupate maoni ya washiriki wangu hapo ambao wametoka maeneo mbalimbali. Swala ni la mihadarati. Je, tunapiga vita vizuri mbele ama miingilio ya kisiasa mahakama? Tatizo liko wapi haswa katika kaunti yetu ya Mombasa? Tuanze hapo mbele, dada, jitambulishe alafu tuelezee. Naona tayari ushashika kibumi. Kwa majina naitwa Salma, na mimi ni mzazi wa mkazi wa Mvita.
Na kama mzazi wa kutoka eneo la Mvita, nasema changamoto kuu iko katika wale wenye kufanya biashara na wale ambao kwamba wamewekwa kulinda usalama katika eneo bunge la Mombasa. Kwa sababu tumejaribu kujadiliana na vijana na kutaka kujua ni shida gani ambazo zimewakabili ama zimewasukuma wao kama vijana kuweza kuanza kutumia mihadarati. Jambo la kwanza wanasema ni peer pressure, na jengine huwa ni kukosa ajira. Lakini changamoto kuu ni kwamba wanasema hakuna an ear to listen to them. They don't know, people don't know what they are undergoing. Hawajui ni shida gani wanazozipitia ama zimewakabili ama zimewasukuma wao kufanya jambo kama lile. Na wengine wako tayari kutaka kujinasua katika janga kama hili, lakini hawajapata mikono ya kuweza kuwa embrace. So wana ile victimization, wana ule uoga wa kuwa mimi nitakapokuwa nimeacha nitakimbilia wapi. Kwa hivyo ni wakati mkuu wetu sisi kama wakazi wa jiji la Mombasa kuweza kujua ni vipi tutaweza kurubisha vijana wetu, na tujue ni vipi tunaweza kuwasaidia. Mama Surya amesema kweli ya kuwa wako wengi wanataka kuingia katika rehabilitation lakini uwezo hakuna. Kwa hivyo ni tuangalie kama viongozi wetu tutafuta vipi na kuelezea kwamba jengeni rehabilitation ambazo zitasaidia vijana bila malipo. Vile vile pia wale ambao wako tayari kuweza kubadilika, ni safe house gani wataweza kuwekwa ili waweze kutoka katika ile masuala ya victimization, na vile vile pia waweze kufanyiwa counseling mpaka warudi sawa kabla hawajarudi maeneo ambayo kwamba wametoka. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwamba tunafaa tuweke kwa kina na tuweze kuyafikiria ni juhudi zipi tunaweza kuzitumia kabla hatujaweza kunyosha vidole vya lawama kwa yoyote yule, ili tuweze kusaidia watoto wetu na jamii yetu kwa jumla. Na mwingine pingine wale ambao wamekuwa wakitumia wanangangana kuacha, kuna maoni yote ambayo naweza kutuelezea? Naam, hapa mbele tupe kabisa taswira iko namna gani. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina langu naitwa Abdalla Maalim Juma. Shekhe huyu wa katikati nafikiri anamjua babangu mzee Maalim Juma. Nimezaliwa Kaloleni Mombasa. Mtoto wa mzee Maalim Juma. Babangu kufa 78, nikatoka Kaloleni nikaenda kwa shangazi yangu Kilifi. Ndio nenda juana na udadangu Thureha Haris Ali Jama. Nilivyoingia Kilifi nikaketi nikasoma primary nikamaliza 7, nafikiri ni 82 ndio nilifanya CPE. Nilivyomaliza CPE nikawa nangojea results niende Kilifi Township Secondary. Mamangu akawa anafanya kazi Kenya Cashnut Korosoni. Alivyoritai tukarudi kwetu town Mombasa ambako kuna nyumba ya mzee wangu paka sasa iko ni madrasa, Madrasatul Mahasna Kaloleni. Tukarudi paka nyumbani, kurudi pale nikapata marafiki trigger, utokana kwa marafiki trigger, wale marafiki ambao unasubiana nao, kama yeye yula tumbaku na wewe utakula tumbaku, kama yeye avuta bangi na wewe utavuta bangi. Na mtaa wetu wa Kaloleni ndio ulikuwa kwa first class kwa ma heroin. Nikajiona nimejiingiza tu mimi bila kujua. Nyumbani sijafukuzwa, mimi mwenyewe nikajitenga nyumbani. Waona mimi sio mtu, nikiketi nyumbani nitaingia tamaa, nitachukua TV ya mamangu au nitachukua DVD nenda uza, nitamsononesha yule bi mkubwa. Afadhali nitoke niketi majalalani, niokote machupa, niuze nipate kipono changu cha kuvuta, najua ile ni daily bread yangu, sitaki kuibacha mtu. Lakini nimevuta ule unga, nimeanza 1984 kuvuta unga, kete linauzwa 30. Hivi sasa limefika 200, inauzwa 200. Bado navuta. Mpaka nimeonelea afadhali nije mbele yenu waheshimiwa niwaelezee. Maskani zote za dawa uniambii. Magodoroni, Godowni, Red Star, za Maria, Kaloleni kwenyewe paka kuze chini huko. Ilikuwa tukifuata dawa. Lakini sasa nimeamua nije nijinasue. Nilijielezea fasta kwa watu wa amani hawa. Nikajielezea kwa madada zangu wengine walikuja katika advertisement fulani nikapanda juu. Nikajieleza mimi nimechoka na haya madawa. Nataka ni change niwe kama nyinyi watu wazuri wa safi. Mimi ni mtu wa kwa hivi. Si mtu wa kwa hivi. Mimi pia nataka niwe mtu mwema. Na yote inaletwa na idol. Waweza pelekwa rehabilitation. Ukiketi rehabilitation after ushatoka rehabilitation huna kazi yoyote, utarudi pale pale maskani. Na ukirudi maskani wale marafiki watakuonea jela, sio kikona umefura, umekula freshi nini, atafanya juu chini,
akuregeshe. Hata kama una pesa, yeye yuko tayari anunue kitu, mvute na akuregeshe pale. Akuregeshe tena kwenye ile chama. Kaka, umesema unaitwa nani? Naitwa Abdalla Maalim Juma. Tutarudi kwako Abdalla, utuelezee sasa hivi umepiga hatua gani na unaona usaidike vipi ili uweze kujinasua katika hili dimbu hili la mihadarati. Ndio nimeamua nifike mahali kama hapa. Naam. Nije nieleze ile kinaga ubwaga wangu unaoniuma rohoni. Pole sana. Ili nipate waheshimiwa kama hawa kina Limbogo wapate kunisaidia mimi niende rehabilitation. Naam. Na nikitoka rehabilitation wanitafutie mahali msingi wa kuketi ili nisiketi na ile trigger ya marafiki. Naam. Unajua trigger ndio mbaya. Mbaya kabisa. Naam, shukrani sana. Karibu kaa kwa kiti hapo, utakuwa narudi kwako baadaye tena. Tumalizie nafikiri na mheshimiwa pale katika maoni haya kwanza, awamu ya kwanza tena tutafanya pumziko turudi tena. Mheshimiwa, kilio kama hiki hakiko Mvita peke yake. Hata pale kwako pale Kisauni nasikia pale pia ni jumba la mambo kama haya. Je, unavipata vilio kama hivi? Mnavichukulia hatua gani mnavyovipata? Asante sana bwana Matambo. Hili ni janga ambalo liko pwani nzima. Nafikiri viongozi wameliongelea. Nafikiri baada ya Mvita, maybe constituency ya pili inaofuatilia ni Kisauni. Na ni kama sababu alizotoa ndugu yangu wa Mvita. Kwanza ni kwa sababu ya population ya watu walioko katika haya maeneo mawili. Hao ndugu zetu ni ndugu zetu. Mimi nimezaliwa Kisauni, nimekulia Kisauni, Magodoroni ni mita 100 kutoka pale nilipozaliwa. Kwa hivyo ni nyumbani. Na nimekuwa na hawa vijana, wengine nimesoma nao darasa moja. Na wengine walikuwa waerevu tukiwa klasini kunishinda mimi. Lakini mimi nasema hii ni changamoto ambayo tuko nayo. Na ni lazima kama tuna nia hili tatizo tunaweza kulimaliza. Lakini tukicheza siasa na kutumia hawa ndugu zetu kama vigezo vya kiuchumi, basi hili tatizo tutaendelea nalo kwa muda mrefu sana. Mashirika mengi leo yamefomiwa kama vitega uchumi kutumia waathiriwa wa mihadarati. Mfano mzuri ametoa dada Hersi. Hakuna rehabilitation center ya bure. If you do not have money, you will not be able to get admitted. Mheshimiwa, pesa mnazo nyinyi. Ukituliza hilo swali si wenye pesa. Zile pesa mnazo pesa zinaletwa na mashirika za maeneo bunge. Kwa nini hamtengi za kujenga katika maeneo, katika pesa za maeneo bunge tumepewa functions mbili pekee. Exactly. Tumepewa education na security. But the rest of the functions have been devolved. Ziko na watu wengine mikononi mwao. So mimi nasema, wajua mambo ya madawa ni wazungu kama wanavyosema, opium is the religion of the poor. Mtu yoyote ambaye ni maskini ndio leo ameathirika na mambo ya madawa. Lakini kama serikali ina nia, tunaweza kulimaliza hili janga siku moja peke yake. Serikali ni nani mheshimiwa? Serikali ni vitengo vitatu kama alivyosema Sheikh Khalifa. Lazima serikali ambao ni askari wenyewe, polisi, sisi wananchi na judiciary, ikiwa tutafanya kazi pamoja. Mfano mzuri umetolewa na Sheikh Khalifa. Kuna watu walishikwa hapa wakapelekwa Amerika, wako chini ya mikono ya sheria paka leo. Walioshikwa Kenya siku ya pili wameshikwa Ijumaa, Jumatatu wamepelekwa kotini, wote wamepelekwa cash bond wako nje. Wako nje wanafanya nini? Wanaendeleza shughuli zao za kawaida. Wewe ambaye pengine ulipa kina Sheikh Khalifa leo wanachekwa, wanaonekana nyinyi mlijidaisha kimbele mbele, mkatupeleka. Tuko nje na tunaendelea na shughuli zetu. Nimekuwa pale kwa PPO juzi. Magari karibu 6 ya wale walioshikwa yako pale. Lakini magari ni nini? Wakati yule mwenye gari yuko nje. So mimi paka leo nasema ni sisi wananchi wenyewe, lakini the buck stops with the government. Hapo kwa sababu tuko na National Intelligence Services NIS ambao wana collect information. Wewe jiulize swali moja. Leo information itatolewa kuhusu a terrorist. Atavamiwa na ndege 10. Katika pale anapokaa na atabebwa na hutamuona tena. Vipi huyu mlanguzi mkubwa ambaye anajulikana anashikwa, tena anashikwa na wajua ile kubembelezwa. Yeah, with the mnaita nini, baby sijui nini glove, wajua ile kubembelezwa, anapelekwa siku ya pili ametoka. Lakini yule ambaye pengine si terrorist, ametajwa tu NIS imefanya kazi yake, kapeana information kwa vitengo vya usalama, unaona amevamiwa. Na tumeona katika eneo langu la Kisauni, Mvita imefanyika mara nyingi. Tumeona haya. Na action imechukuliwa. Kwa sababu gani? Serikali inataka kumaliza
issue ya terrorism. Na mheshimiwa, acha tuchukue pumziko, tutarudi mtuambie nyinyi waheshimiwa wawili na wenzenu mmefanya nini mbali na kusema